tumefurahia sana and God bless you as you continue to many more branches. To many more branches. Yes, guys. To many more branches of Hashgrid. And thank you so much, guys, for supporting our online families and our support Hashgrid. Delivery ni mahali huko utaletewa popote nchini. Kwa hivyo kwa sasa nitaita mchungaji aweze kukabidhi eneo hili kisha tutaendelea. Naweza kulitakasa. Mchungaji litakase kisha mwenende. Jinsi gani? Ah, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tushukuru, tumshukuru Mungu kwa sababu ya Hashgrid. Jehovah King of Glory, we thank you and we honor you. Amen. I'm going to go to the director. Sabe, não é ruim. Sabe, não é ruim.